Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa kilimo, kitu ambacho kwangu sikutarajia kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais ameamini kwamba anaweza kusaidia na kutoa mchango mkubwa katika sekta hii ya kilimo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaamini waheshimiwa manaibu mawaziri kwamba wakijumuika nami na wakijumuika nasi sote hapa kwa pamoja tunaweza tukafanya kazi nzuri. Lakini kipekee amewachagua manaibu mawaziri vijana, na ni vijana kweli kweli. Sasa maana yake ukisoma kwenye alama za nyakati ni kwamba Mheshimiwa Rais anataka wizara hii tukimbie kweli kweli, si ndio? Na bahati nzuri wote hawa ni wakimbiaji na wana michezo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa kweli imani ya rais ni kubwa, na sisi kwa pamoja tunasema hatutamwangusha, tutajitahidi sana kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais anatarajia kutoka kwetu. Lakini pia nimshukuru waziri aliyeondoka kwa kazi zote alizozifanya mpaka hapa alipoifikisha wizara. Tunaingia katika wizara, hatuanzii chini, tunaanzia pale alipofika, tunaendelea mbele. Tuko pamoja jamani? Kama ni msingi ulishajengwa, kama ni ukuta ulishapandishwa, inawezekana mpaka aliezeka. Kilichobaki sasa ni kumalizia kile tunaita nini? Finishing. Hasa finishing ni wajibu wetu sisi kuhakikisha sasa tunapaka rangi nzuri, tunapaka madoido mazuri, ili yayo majengo na huu msingi uliojengwa ufanane kabisa na wizara ambayo ni muhimili mkubwa sana katika taifa letu. Lakini jambo la tatu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sikuamini hata siku moja, wala sikuwahi kuota kwamba kuna siku nitakuja kuwa na mamlaka ya kuja kufanya kazi katika wizara hii ya kilimo. Lakini kuna siku nilikuwa nachangia tu kilimo, ndio uti wa mgongo kilimo, mambo mengi, nikiamini wapo ambao watafanya hiyo kazi. Lakini kumbe Mungu alisema siku moja wewe mwenyewe utaenda pale. Sasa hayo unayoyasema ukayatekeleza. Kwa hiyo nafurahi sana, na nafurahi, namshukuru sana Mungu. Na ndio maana Mungu kila siku anasema, kila wakati ukiwa na changamoto yoyote, ukiwa na swala lolote, anasema usisite kuomba. Anasema usisite kufanya nini? Kuomba. Na ndio maana tunahimizwa kwamba tumuombe Mungu kila wakati. Maana yake ni kwamba Mungu ana majukumu mengi, ana mambo mengi, anaweza akasahau na anaweza kukusahau, lakini anasema omba, muombe. Ukimuomba atakumbuka, na jana uliniomba hiki, atakupa. Sio kwamba ukimuomba hapo panakupa, ataamua yeye mwenyewe ni wakati gani unafaa aweze kukupa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hayo yote. Hasa ndugu zangu, baada ya kusema haya, Katibu Mkuu, nimefarijika sana kuwaona wafanyakazi walivyo wengi, wenye afya nzuri, wanaopendeza, wanaosmile, wanaoonekana angalau wameshiba. Angalau wameshiba. Kwa kweli mmenipa faraja sana, na najisikia furaha sana kwamba tuko pamoja. Lakini najiuliza kwamba hawa ni watumishi wa umma, na wote huku ni watumishi wa umma, na sisi wengine ni watumishi wa umma, lakini wanaitwa watumishi wa umma wanasiasa. Na bahati mbaya imefika mahali watu wanasema wanasiasa bwana, mambo yao wao ni siasa, hata mengine hayatekelezeki, hayana utaalamu, wanaongea. Kwa hiyo maana wanasiasa wanaongeaga tu jambo bila kutafiti. Sasa hiyo ni changamoto. Lakini najiuliza, hivi utumishi wa umma maana yake nini? Niliposoma miaka ya nyuma, nilikuwa na muda wa kusoma vitabu vitakatifu. Nilipopitia baadhi ya vitabu vitakatifu vikaniambia mtumishi wa Mungu ni mtu mteule ambaye anafanya kazi ya kumsaidia Mungu kutekeleza majukumu yake, kulinda kondoo wake na mambo mengine. Na katika wale watumishi wa Mungu wakasema kuna utaratibu umeweka, Mungu kauweka. Kwa sisi wa Kristo wanasema Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Manake yeye yuko kama sisi. Manake ametuumba kwa mfano wake. Alafu akaweka utaratibu, akasema mkono wa kuume anakaa mtu mmoja, mkono wa kushoto anakaa mwingine. Wapo wakubwa, yaani ameweka utaratibu ule. Taratibu. Kulia mmoja na kushoto mmoja. Alafu ameweka utaratibu kwamba wapo watakaofuata. Anasema vitabu vitakatifu kuna malaika wakuu. Kama kuna malaika wakuu, kuna malaika wa kawaida. Wale wakuu watakaa vitu vya mbele. Alafu wanaofuata watafuata hapo. Baada ya hao watafuata sijui labda mitume. Baada ya mitume labda maaskofu, mashehe na mapadri na nani. Baada ya hapo sijui wachungaji, sijui nani wale mnaita nani? Unawajua nyinyi. Alafu mwisho kule backbenchers kama walivyo madereva leo kule ndio watakaa sasa wale ambao hawana dhambi, wateule wale wa Mungu ambao hawana dhambi. Ambako na mimi na uhakika nitakaa kule nyuma. Kwa sababu katika wateule wale mimi nimo. Ila mbele kwa Mungu pale ndio sitakaa kwa sababu pale pameshajaa. Kwa sababu ya utaratibu uliowekwa. Mkono wa kuume yupo mtu, mkono wa kushoto yupo mtu. Sasa inawezekana mmoja yuko Yesu Kristo, mwingine yuko labda mtume. Hao ndio wasaidizi wake na hao wengine. Kwa hiyo utaratibu huo umewekwa. Na kwa sababu alituumba kwa mfano wake, kwa hiyo na sisi tunafanya yanayofanana na yeye. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya yanayofanana na yeye, wakaweka utaratibu kwamba hapa duniani kunakuwa na mfalme au kunakuwa na malkia. Na malkia ili atekeleze majukumu yake lazima kuwe na wasaidizi wake. Ndiye akateua wale maafisa wanaoitwa wasaidizi wa malkia au watumishi wa mfalme. Kwa lugha ya sasa hawa wote ndio tunaita watumishi wa umma. Kwa hiyo if you read from the history, mtumishi wa umma ni mtu yoyote ambaye anafanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au katika serikali za mitaa au serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kumsaidia mfalme majukumu yake yaende. Na kama haijawahi tokea msaidizi wa mfalme akafanya tofauti na maagizo ya mfalme. Sasa kwa hiyo sisi kwa kuchukua hiyo experience ya ukoloni ambao ulitokana na ukoloni wa Mwingereza ambaye mkuu wa nchi alikuwa ni malkia. Kwa hiyo watumishi wote walikuwa na msevu malkia, na sisi tukasema we draw the same, tunakuja kuileta hapa kutekeleza haya. Mfalme wetu sisi hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndio mfalme wake. Na wale wote wanaofanya kazi katika serikali hii popote watakapokuwa, kazi yao kubwa ni kumsaidia kuhakikisha majukumu yake yanaenda sawa sawa. Tuko pamoja jamani? A public servant is a servant of the government in the position. Is a servant of the government in the position. Maana yake nini? Maana yake mtumishi yoyote wa umma, kazi yake ya kwanza lazima ajue ni chama gani kiko madarakani, ni serikali gani iko madarakani, na yeye kazi yake ni kuhakikisha serikali iliyoko madarakani inatekeleza majukumu yake. Na kwa vyovyote vile mtumishi wa umma hawezi kuwa akatekeleza maagizo tofauti na serikali iliyoko madarakani, kwa sababu ni mtumishi wa serikali iliyoko madarakani. Na nyinyi ndio wateule, ndio watumishi wa serikali iliyoko madarakani. Wapo miongoni mwenu inawezekana wanasema mimi siko CCM, mimi sijui siko wapi, mimi sitaki kusoma Irani. Ndio maana nilikuwa nauliza maswali. Ni yule ambaye haelewi misingi ya kuwa mtumishi wa umma. Kama unaelewa misingi ya kuwa mtumishi wa umma, maana yake wewe uko pale, na sasa hivi serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Si ndio ndugu zangu? Maana yake wewe ni mtumishi wa CCM. Maana yake wewe nyenzo za kufanyia kazi, cha kwanza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama katika maisha yako hujawa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, hujasoma nini unatakiwa kufanya kama ilani inavyoagiza, maana yake uko tofauti na serikali iliyoko madarakani. Na huenda hustahili kuwepo katika hii
ilo eneo lidogo. Siku ikitokea chama uchaguzi umefanyika, chama kingine kimeingia madarakani, maana yake wewe siku hiyo hiyo wakitangaza serikali nyingine, wakiitangaza kihalali, wewe mtumishi wa umma unabadilika siku hiyo hiyo, unakuwa sasa unaanza kuitumikia serikali iliyoingia wapi? Madarakani. Ndiyo maana ya utumishi wa umma. Tuko pamoja jamani? Ndio maana ya utumishi wa nini? Wa umma. Na hivyo basi, kwa sababu wewe ni mtumishi wa umma, maana yake msingi wa kufanya kazi umejengeka katika taratibu. Kwanza unaanza na sera, unakuja na sheria, unakuja na taratibu, kanuni na miongozo ambayo inatolewa. Wewe ndio kazi yako, ndio nyenzo za kuzifanyia kazi. Sasa ndugu zangu, mimi nimekuwa mtumishi wa umma kwa miaka kadhaa. Uzoefu unaonyesha watumishi wengi wa umma hawazingatii haya. Uzoefu unaonyesha kwamba watu wengi hawajui wajibu wao. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tu niwakumbushe, mtumishi wa umma sharti lake la kwanza, lazima awajibike ipasavyo kwa kutumia hizo nyenzo nilizozisema. Hiyo ni kazi yake ya kwanza mtumishi wa umma. Ya pili, mtumishi wa umma lazima azingatie maadili ya kazi yake, maadili ya utumishi wa umma. Na haya yote anatakiwa ayajue kwa kuyaimba na kuyasema. Mtumishi wa umma lazima ajue dira ya mahali alipo. Kama uko Wizara ya Kilimo, dira hujaijua wala hujaishika na wala huisomi, ni sawasawa na kwamba inawezekana unakula mshahara ambao hujui kwa nini unalipwa mshahara. Kwa sababu lazima kwanza ujue tunataka kwenda wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi. Kwa hiyo ile ndoto yetu ndio lazima tuiimbe. Ndio maana nilipowaangalia haraka haraka hapa nikaona wote hapa 95% wote ndoto yenu ni kwamba siku moja muje muende wapi? Mbinguni. Uongo kweli? Wote mnataka kwenda mbinguni? Na mnataka kwenda mbinguni kwa sababu wamesema mbinguni kuna raha zote. Lakini kabla mjaenda huko, mjue wajibu wenu hapa duniani. Hapa duniani wamesema, Mungu alisema vyote vilivyopo kwenye bustani ya Edeni mkavile muvitumie, kasoro kimoja tu, tunda hili ndio mniachie, mengine yote tumieni. Nyinyi mmeshindwa kutumia hayo, mnakuwa maskini. Kwa nini maskini? Vyote vipo. Kama ni mchicha upo, mahindi yapo, chakula kipo. Kwa nini watu waugue utapiamlo? Kwa nini watu leo wanakosa eti hawana chakula wakati vyakula vimejaa? Kwa hiyo hilo ni la msingi. Lakini jambo la tatu, uadilifu. Mtumishi wa umma hatakiwi kula rushwa. Nilipoangalia haraka haraka hapa naona kuna dalili watu wala rushwa wapo. Hata ukiwaangalia sasa hivi utaona wameinama chini. Wewe angalia wenzako. Ukikuta wameinama maana yake ni mmoja wako. Misingi ya utumishi wa umma haitaki mtumishi wa umma kula rushwa. Sasa wapo watu wanakula rushwa, alafu wanajiandaa kwenda mbinguni. Utaendaje mbinguni wakati umekula rushwa? Na vitabu vitakatifu vinasema ukila rushwa mbinguni uende. Ndio maana sikusema 100%, 95% ndio wanataka kwenda mbinguni. 5% hawawezi. Wala hata mpango hawana. Ni wala rushwa. Kwa hiyo miongoni mwetu, kwa sababu tumekubaliana hatutaki rushwa, ni wajibu wako wewe kuonyesha nani anataka kula rushwa, nani anahatarisha maisha yetu, nani anahatarisha safari yetu ya kwenda mbinguni. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hilo ni la msingi kulizingatia. Hivyo basi lazima tuimarishe mawasiliano ya umoja.
Nimewauliza maswali haya kwa makusudi. Miongoni mwenu inawezekana mmegawanyika. Wapo wanaosema wako kwenye idara za muhimu, kwa hiyo hao wako karibu na mbinguni, ndio wale ambao wako kushoto na kulia kwa Mungu. Na wapo wale ambao ni backbenchers ambao wao wanasema basi kitakachobaki na sisi tutaambulia. Uongo kweli? Kweli. Migawanyiko maofisini ipo. Hatuwezi kufanya kazi tukiwa na mgawanyiko. Kila mtu ni muhimu. Kila mtu ni nini? Hakukuwa na sababu yoyote kumweka mtu kama sio muhimu. Ukimuona mhudumu yuko ofisini, huyo ni muhimu kuliko kawaida. Ofisi ikiwa chafu, mtaingia? Mtafanya kazi? Utakuwa unapendeza hapo ofisi chafu, watu wote watasema unamuona alivyo, lakini ofisi yake cheki ilivyo. Huduma inayotakiwa pale, marume concentrate tablet karete hiki nani, kila mtu ni muhimu. Ikiwa ni PS ni muhimu, driver ni muhimu. Ndio maana nimewauliza. Rais wa Marekani alipoenda kutembelea kampuni moja pale, akakutana na mfagiaji, akakuta na mfagia akasema, "What are you doing?" Sasa ile ni kampuni ya NASA. Kazi yao kubwa ni kufacilitate watu kwenda wanaenda kwenye mwezi. Kwenye hizo sayansi, mnaita sayansi za juu, si ndio? Anga za juu. Wanaenda huko. Yule mfagiaji yule akasema, "Niko hapa." Yaani akawa anaendelea kufagia, akasema, "Niko hapa kufacilitate watu kwenda anga za juu." Yeye ni mfagiaji, wala hana hata mpango wala haote hata kufika huko. Lakini yeye anasema kazi yake ni kuhakikisha ana facilitate watu wanaenda huko anga za juu. Kwa hiyo anajua akitengeneza mazingira vizuri, akafagia vizuri, watu wataenda anga za juu. Vivyo hivyo hapa ofisini, kila mtu kwa nafasi yake ni muhimu, na sisi wote ndio tunaunda kitu kimoja. Tukiungana hapa ndio wote tunaitwa wizara ya nini jamani? Ya kilimo. Sasa tukishafika tukasema tuna wizara ya kilimo, tunakuja kusema hivi, sisi tunaitwa wizara ya kilimo. Kwa nini? Ndoto yetu ni nini? Tunataka twende wapi? Tunataka tufike wapi? Ndio maana kama mpaka leo huijui dira ya wizara, you are in a wrong organization. Kama huijui, huwezi kuisema, si lazima ukaikariri kama ilivyo. Chukua maneno ya msingi, na kila wakati ujiulize tumefika wapi katika kufikia ile ndoto yetu. Kama hatuwezi kuwa na utamaduni huo, maana yake hatuwezi kufanikisha majukumu yetu. Kwa ni imani yangu wote, kila mmoja ataenda kuisoma, kasome Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 25 inasema na kila mtu afanye kazi halali. Na inasema kazi ndio kipimo cha utu. Kwa hiyo kama wewe unajisikia ni mtu, maana yake lazima tukupime kwa kazi. Kwa naibu waziri hatukupimi kwa ndevu nyeupe wala nini. Tukupima kwa kazi. Kama ni mtu wa mawasiliano, tutampima kwa mawasiliano aliyoyafanya. Wizara ya Kilimo mmefanya mambo mengi mazuri, mengi. Lakini nani anayajua? Na wauliza nani anayajua? Nyinyi wenyewe ndani hamuyajui. Kama nyinyi wenye wizara hamuyajui, mtu wa nje atayajua. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo hamjalifanya vizuri kwenye mawasiliano. Kila unachofanya lazima uwasilishe, tuwasilishe na tuambie umma tunafanya nini. Nyinyi hamfanyi. Eti mmekaa mnasema chema chajiuza, kibaya cha jitembeze. Nani aliyekwambia? Siku hizi uwe mzuri uwe mbaya lazima ujitembeze na ujiuze. Hakuna cha kusema eti chema eti chajiuza, hakuna. Kama ingekuwa hivyo, ina maana basi Coca-Cola wangekuwa hawatangazi. Mbona kwenye matangazo kila siku Coca-Cola wanatangaza?
Kuna mtu haijui Coca-Cola? Wanaijua. Kuna mtu haijui Vodacom? Wanaijua. Kuna mtu haijui Tigo? Wanaijua. Lakini kila siku ndio wanatangaza. Kwa hiyo maana yake siku hizi kwa mabadiliko mapya, chema lazima kijiuze, kibaya kinajiuza, kizuri kinajiuza. Nyinyi ni wazuri lakini hamjajiuza. Kwa hiyo lazima mjitangaze. Tumeelewana jamani? Lazima mfanye nini? Mjitangaze. Na nimefarijika kusikia katibu mkuu, hata waziri aliyokuwepo anasema sijawahi kuona gathering kama hii. Nikajifunza, na maana hamuitishaki vikao kama hivi, si ndio? Sio kwa utawala wangu. Hivi ndio kila siku. Na leo nina haraka kwa sababu kuna kikao kingine. Nina haraka kwa sababu kikao kingine kitakiwa kianze saa 4 na sasa hivi wanatusubiri. Isingekuwa hivyo tungekesha. Kila mtu aseme. Kwa sababu kwa njia hiyo ndio tungeweza kuelewana, tukajua upande mmoja wapi kuna changamoto na namna gani kwa pamoja tunaweza kuzitatua. Si ndio ndugu zangu? Katika taasisi yoyote lazima tuwe na kitu wazungu wanaita shared vision. Shared vision, tuwe na dira ambayo sote tunaiimba. Hiyo dira yetu hiyo, katibu mkuu, uliniambia jana kwamba mpango mkakati bado hamjaupitia. Nitaipitia, simplify. Iwe fupi, nyepesi. Nitawekea mfano. Niliposoma mwelekeo wa dira ya nchi ya Singapore, anasema Singapore should be the best place to work, stay and live. Kwa hiyo ukitaka kuijua Singapore ni mahali pazuri pa kufanya nini? Pa kukaa, kufanya kazi na kula maisha. Sasa na sisi lazima ya kwetu ya kilimo iwe ni nini? Tuisimplify. Hapo kwenye dira yetu mmesema mnataka kilimo cha kisasa. Mmesema kilimo cha kisasa. Sasa lazima tukione hicho kilimo kwamba sasa tunatoka kwenye kilimo cha zamani tunaenda kwenye kilimo cha kisasa. Matendo yetu yatuonyeshe. Lakini pia mkasema kitatoka hapo kwenda kilimo cha kawaida kinaenda kuwa kilimo cha kibiashara. Mimi swali langu litakuwa kwa katibu mkuu na wakuu wa idara. Haya, kilimo cha kibiashara nionyesheni kiko wapi? Maana ndio dira yetu inavyosema. Jamani, tuko pamoja? Na tumesema tutaheshimu mifumo ya ushindani. Mimi nitakwambia, mifumo gani? Nipeni hiyo. Ndio kazi yangu kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka niwaambie, niwaombe tushirikiane. Tuzingatie maadili katika utendaji wetu wa kazi. Tumeelewana jamani? Na hili ni la msingi. Ukikaa kwenye TV, wakulima wa pamba wanalalamika. Wakulima wa mahindi wanalalamika, hawana soko. Hawana pembejeo. Wapareto wanalalamika. Wakahawa wanalalamika. Wakorosho wanalalamika. Wamaparachichi wanalalamika. Watumbaku wanalalamika. Unajiuliza swali, haya yote ni ya nani anayelalamikiwa? Wanasema mchicha ni mzuri sana lakini hauna soko. Nani analalamikiwa? Wanasema nyanya za Iringa kule ni nzuri kweli lakini hazina soko. Akichuma leo pa kuhifadhi hakuna, zinaharibika. Anaambiwa nani? Tanga kuna matunda mazuri sana, mengi. Lakini wakivuna mengine yanaozea shambani. Ni nani anayeambiwa? Tanzania kuna mahali kuna njaa, kuna mikoa kuna njaa, kuna mikoa chakula kinaoza. Nani analalamikiwa? Nani hajatekeleza wajibu wake pale? Juzi wakati na hapa rais ananiambia, anasema Malawi wametenga budget milioni $25 za Marekani kununua mahindi. Mmeenda. Sasa hivi siku 8 zimekwenda toka amesema
Wangapi wameenda kwenda kunegotiate ile deal? Nani wameenda kunegotiate hiyo deal? Sijaona hata aliyeomba kibali cha kusafiri nje ya nchi, kwa sababu vibali anaizilisha waziri. Hakuna. Rais ametuambia mpaka masoko yaliko. Na hiyo ni eneo ambayo yeye amesema. Maeneo mengine ambayo hajasema mpaka tusubiri aseme. Lazima tujiongeze. Si ndio? Lazima tufanye nini? Kuna viwanda vinatakiwa, kuna mazao lazima yaongezwe thamani, na mmesema yako kwenye dira yetu. Viwanda vinatakiwa kuongezwa thamani. Viwanda vyetu vinategemea malighafi. Asilimia kubwa tunataka viwanda vyetu malighafi zitokane na kilimo. Viwanda vyote tunataka vianzishe kilimo. Mimi swali langu ni jepesi tu, ili nijue tujenge viwanda. Swali langu la kwanza, na wauliza wakuu wa idara, mpaka sasa hivi tuna viwanda vingapi vinavyotegemea mazao ya kilimo? Ukiwauliza wanaanza kuangaliana, watakuwa kama rafiki yangu pale akasema lete Iran. Kama hizo takwimu haziwezi kuwepo, tutaanzia wapi? Kama hatujui tunavyo viwanda vingapi vinavyotegemea mazao ya kilimo, nani anatakiwa kutunza hizo takwimu? Breweries wanaanzisha kiwanda cha bia Dodoma, kikubwa kabisa. Lakini bia tunajua itategemea kilimo cha kwetu. Uongo kweli? Ama watahitaji mtama? Si ndio? Tumejiandaa kwa namna gani kuhakikisha kwamba sasa tutazalisha malighafi zote zinazohitajika na kiwanda cha breweries? Na kwa kuanzia nitawauliza, lini mmekaa nao mliposikia wametangaza leo mkawafuata? Mkakaa nao kusema watu tumesikia kama mna mpango huu, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi, tunataka kuwasupport kwenye malighafi. Tuambieni ni aina gani ya malighafi mnazozitaka tuzalishe, ziwe kwenye viwango gani? Mmefanya? Wanahitaji ngano, iko wapi? Sisi uwezo wetu wa kuzalisha ngano ni tani ngapi? Nchi yetu sasa hivi tunatumia fedha nyingi sana za kigeni kununua mafuta ya kula. Tumefika mahali mafuta ya kula tunaagiza nje. Tunatumia bilioni nyingi kweli. Nilipoenda Malaysia nikaikuta kuna michikichi. Wananiambia michikichi hii ilichukuliwa Tanzania, Kigoma. Leo hii Malaysia inazalisha mafuta mengi sana yanayotokana na michikichi. Ina mbegu bora zilizotoka Tanzania. Wenye mbegu wamelala. Alizeti, ufuta na mazao mengine mengi. Tuna uwezo wa kusimama na tukazalisha mafuta ya kutosha bila kuagiza nchi za nje. How much are we spending kuagiza mafuta nchi za nje? And at the same time ukija huku wizarani, people are complaining hamna hela. Hela zitakujaje wakati zote zinaenda kuagiza mafuta? Kwa hiyo tunayo kazi ya kufanya kama wizara. Mmefanya mazuri lakini hayatoshi. Ni wizara ambayo inahudumia Mtanzania ambaye moja kwa moja akiathirika malalamiko yanakuja kwetu. Akikosa tu pembejeo, malalamiko ni kwenye wizara ya kilimo. Akipata viwatilisho vibaya, malalamiko ni wizara ya kilimo. Mbegu zikikosekana, malalamiko ni wizara ya kilimo. Tumejiandaaje katika haya? Bahati nzuri nimekulia kwenye utumishi wa umma, naijua utumishi wa umma. Huwa mnapanga bajeti, mnapanga malengo ya kwenye bajeti, kutekeleza mnaweka kabatini, hamtekelezi. Hata leo hii ni kuwauliza malengo ya kwenye bajeti yenu mlioyasema, mangapi mmetekeleza? Hapa mtaanza kushika vichwa. Nimeambiwa hamkuwa na utaratibu wa kutengeneza performance report. Mimi performance report ni monthly, na kila miezi mitatu wafanyakazi wote hapa tutakutana.
kila idara watakuja kusema wametekelezaje. Kwa sababu lazima tujue wote tunacheza timu moja. Wewe unacheza 11. Isije tukawa tunakupa mpira, wewe unautoa mpira nje baada ya kuleta kwenye goli. Kwa hiyo lazima tufanye kama kitu hiki kimoja. Kwa hiyo tutakutana vikao. Mmezungumzia masuala ya promotion. Mmezungumzia masuala ya maslahi. Sasa hivi serikali imesema watu wawe promoted, wote waliosimamishwa ambao walikuwa hawakuwa promoted wawe promoted. Wanaotakiwa kufanya kazi ni nyinyi, wala sio utumishi. Nikiwasikia mnaniambia utumishi hapa, nitawafukuzia huko kwa utumishi. Kwa sababu ni kazi yenu kuingiza kwenye mfumo. Kama mtakuwa mmeingiza, nitacheki. Kama utumishi ndio hawaja approve, nitaenda kuangalia. Sio tusingizie utumishi hata wewe mwenyewe hujaingiza kwenye mfumo. Alafu unasema mambo hayajaenda. Usio sahihi. Tunataka usimamizi wa rasilimali zetu vizuri. Na rasilimali tulizo nazo ni watu. Rasilimali ya kwanza ni watu. Na ndio wizara pekee inayoongozwa, ukiondoa wizara ya elimu, kwa kuwa na wataalamu wengi, watu wengi waliosoma mpaka PhD, wengi ni kilimo. Uongo kweli? Wataalamu ni wengi. Jana niliwasomea wakuu wa idara pale. Ukisoma utafiti wa mwaka 2017 wa Finiscope wakishirikiana na NBS na Wizara ya Fedha unaonyesha watu ambao wamesoma wenye angalau kacheti, amefika form 4 na akapata kacheti au kapata diploma au kapata degree, kwa Tanzania nzima ni 3%. Ni 3%. Ripoti ile inasema 15% ya Watanzania hawajawahi fika hata chekechea. Hawajawahi pata formal education. Alafu inasema waliofika darasa la 7 ni 64% ya Watanzania. Sasa jumulisha 64% na 15% ni 80% ngapi? Kwa sababu kulikuwa na point inakuja ni 80%. Kwa hiyo 80% ya Watanzania wameishia darasa 7. Sasa swali linakuja, hao wote wanafanya kazi gani? Wako kwenye nini? Kilimo. Na hao ndio wateja wetu sisi. Na hao ndio tunawahudumia. Unawahudumiaje hao watu? Unawasaidiaje hao watu ili waweze kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu? Kwa maneno mengine, huwezi kuzungumzia kuleta maendeleo ya nchi hii. Huwezi kama hujazungumzia swala la kilimo. Huwezi kuzungumzia mabadiliko yoyote kama hujazungumzia kilimo. Ndio maana toka miaka nenda rudi tulipopata uhuru walikuwa na slogan inahusu kilimo. Mara ikaja siasa ni kilimo. Si mnakumbuka? Siasa ni nini? Ni kilimo. Mara ujamaa na kujitegemea. Siasa ni kilimo. Mara tumekuja hapa kilimo uti wa mgongo. Mara tumekuja kilimo kwanza. Sasa tumekuja ASBP2. Yote hiyo ni kuonyesha kilimo. Sasa basi matendo yetu yafanane na haya tunayoyasema. Lazima tuwe action oriented. Kwa ndugu zangu, nitapenda kwenye matokeo. Tutaangalia matokeo. You are performing au huperform. Nikiona huperform, nitakwambia simtaki. Kama ni mamlaka yangu, nitakwambia ondoka. Usianze kuniuliza sababu, nitakwambia damu yako haipatani na ya kwangu. Kwa sababu ukiwapa Watanzania kujitetea wana uwezo mkubwa. Mimi nitakwambia damu yako bwana na ya kwangu haipatani. Wewe uende ambako mtapatana huko. Lakini anaye perform nina imani damu yake itapatana na ya kwangu. Sababu mimi napenda kwenye performance.
Kwa sababu mimi najua natakia nifanye kazi sana alafu nile maisha. Sasa mwingine anataka haya maisha alafu kazi afanye. Wapi ipo? Hakuna hicho. You have to work hard ndio uweze kula. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, naamini katika umoja wetu, katika ushirikiano. Naamini katika ushirikiano. Lazima sote tushirikiane. Waziri aliyoondoka ametuasa, wenzangu waliotangulia wamezungumzia. It's only through teamwork. Tukisema teamwork, wengi hawaelewi. Mimi ni mwalimu. Hivi mzee, wewe umeamka asubuhi, mkono mmoja ukakataa ukasema mimi leo siendi kazini. Unapotembea jiani unarusha hivi. Alafu unaweza mkono mmoja unasema mimi sitaki unirushe leo. Umeamka asubuhi jicho linasema mimi sitaki kuona leo. Au pua ikasema mimi sitaki kunusa. Kwa hiyo utakuta unaamka asubuhi kila mtu anachukua nafasi yake. Jicho linachukua nafasi yake. Sikio limeshasikiliza huko nje. Kuna mtu kapita. Ndio maana ukiwa na mwanamke mzuri ukisikia usiku lazima huyo nani? Waka unawasiwasi kwamba uende labda kwa jamaa na sikio limeshasikia hiyo, si ndio? Mguu unafanya kazi. Kwa hiyo utakuta viungo vyote, kila kitu kinachukua nafasi yake na kinafanya kazi kwa wakati mmoja. Ndio mambo yanaenda. Kimoja kikigoma, you are in trouble. Ndio maana akina Karl Marx walisema there is unity and a struggle of opposite. Kuna umoja katika vitu vinavyopingana. Usipokula chakula unakufa. Uongo? Usipokula chakula unafanya nini? Na ukila usipotoa uchafu unakufa. Uongo kweli? Kwa hiyo unakula hiki kinatoa, unakula kinatoa, unakula kinatoa. Kimoja kikisema nimechoka, ndio maisha yako yamekwenda. So there is unity and the struggle of opposite. Na mimi naamini hapa tunatofautiana kimitazamo. Kuna wanawake, kuna wanaume, kuna vijana, kuna kila namna. Lakini sisi sote tumeunganishwa kwenye wizara hii moja. Inaitwa nini? Kilimo. Kazi yetu sisi ni kufanya kazi ya kilimo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nitaamini kila mmoja wetu tutashirikiana. La tatu, kilimo chetu kinategemea sana Mungu. Kwa maana kwamba tunategemea mvua. Bila mvua tumekwenda. Mvua ikinyesha ukitoka Kibaigwa unakuja Dodoma unakutana pale kunakuwa na mafuriko makubwa. Mpaka kuna kipindi tunashindwa kuvuka pale na magari. Uongo kweli? Baada ya muda maji yote yametoweka. Tunakutana na ukame. Hii ina maana gani kwenye wizara ya kilimo? Kilimo, mvua isiponyesha, njaa. Umwagiliaji uko wapi? Mheshimiwa Rais amefanya jambo la makusudi, ameiondoa tume ya umwagiliaji kutoka wizara ya maji, ameileta kilimo. Maana yake tunatakiwa tumwagilie. Ni kazi yenu nyinyi mnionyeshe wapi tunamwagilia sasa, tumejiandaje. La nne, mmesema kwenye dira mnataka kilimo cha biashara. Tawauliza, mashamba ya biashara yako wapi? Mashamba makubwa ndio njia pekee ya kunasua uchumi. Kwa sababu utatoa ajira kwa watu, utawalipa mshahara. Na wale wote watalipa kodi. Kiwanda au shamba hilo watalipa kodi nao. Lakini tija kwenye kilimo itaongezeka. Kilimo cha mtu mmoja mmoja kimekuwa chini sana kwa Tanzania. Lazima tuongeze tija, tuongeze maarifa, tuongeze uzalishaji, lakini tuweke mashamba makubwa yatakayowafanya yawe ni ya ushirika, yawe ya namna gani, lakini yawaunganishe watu wawe kwenye organized farming services. Pale tutaweza kufanikiwa. Tukiwa na organized farming system itatusaidia. Tunaweza tukapiga hata hesabu, tukajua. Ukienda supermarket pale wanakuambia tunahitaji nyanya zenye size hii. Ukienda leo kwa mkulima mmoja mmoja azaishe hizo nyanya, huwapati. After all elimu yenyewe iko bado chini. Kwa hiyo itakuwa ni shida.
Swala la 5 nimezungumzia viwanda. Nataka mniambie ni viwanda gani? Swala la 6, chakula. Watanzania wanahitaji chakula cha kutosha. Na sisi sote tunahitaji chakula cha kutosha. Na nyinyi hapa mnahitaji chakula cha kutosha. Na ndio maana baada ya kazi tutakula, tutapata chai. Chakula cha mchana tutakula ofisini. Kwa sababu katika utaratibu wa kawaida tuna milo mingapi? 3. Tunataka watu wale vizuri. Watu wengi sasa hivi hawali vizuri. Watu hawali mboga za majani, hawali vyakula vya kujenga mwili, vya kulinda mwili, sijui vya nini. Sisi tunasema, ukisema wanasema hiyo ya kazi ya Wizara ya Afya. Sisi ndio tunazalisha. Lazima tutengeneze masoko ndani kwamba watu tuzalishe kwa tija, lakini watu wale. Kwa hiyo kazi yetu lazima tuhamasishe watu kula. Ndio maana mimi nawaambia watu wale maisha. Kwa sababu lazima wazalishe alafu wale nini? Maisha. Kama ni soda tumezalisha kwa wingi, watu wanywe. Juice watu watengeneze wanywe. Sasa mtu yuko Wizara ya Kilimo, hata juice nyumbani hatengenezi. Anaisikia redioni. Unamkuta mama mzuri anapendeza, anataka paka kanunue juice ya Azamu, sijui juice ya siri zile ya kutoka wapi. Wewe huwezi kutengeneza. Wazuri wa sura chakula hawezi kutengeneza. Asijasema nyinyi wote mnaonekana vyakula mnajua, uongo. Hasa lazima tuhamasishe watu wale. Lakini tuna maana gani tunapohamasisha watu wale? Tuna maana wazalishe chakula chetu, tutengeneze soko la ndani kwanza. Soko letu sisi tule. Ndio maana rais juzi wafanyabiashara walipoleta mgomo kule kwenye korosho, akasema kama hawatapatikana wa kununua korosho, tutabangua, tutakula wenyewe. Tukila kila mtu kilo 2 kwa mwaka, zimeisha. Soko la ndani hilo, tunaendelea na kilimo. Tutashindwaje? Sasa mahindi yanakwisha huko, tumeshindwa kuyatumia, tumeshindwa kuwapa knowledge namna ya kutumia yale mahindi, watengeneze vyakula vya kuku, wafanye nini na nini. Tumeshindwa. Hebu tuwasaidie watu hao, watatusaidia. La mwisho nataka kusema, pembejeo ziende kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka haya yote tuyakamilishe. Na nayasema hayo nikiamini na Mungu ananisikia. Kwa sababu mimi naamini ni mapenzi yake, ndio maana rais kaniteua. Kamshawishi rais, na Mungu anafanya kupitia watu kama mpeleke Asunga. Na mimi nimekuja. Akasema nitamtafutia wasaidizi Omar Mkumba na Innocent Bashungu wa kwanza, majirani. Sasa siku hiyo tunaanza tena kugombana sisi wenyewe. Hii itakuwa sio wizara. Hatukuja kugombana, tulikuja kushirikiana. Na sisi hatuna utaalamu wowote. Wataalamu ni nyinyi. Kazi yetu sisi kushirikiana na nyinyi. Mnatumia utaalamu, sisi kazi yetu kupoliticize yale mtakao tuambia kama wataalamu. Na nataka niwaambie, hatutawaangusha. Hatutafanya nini jamani? Na nalisema hilo kwa sababu moja kubwa. Kwa imani yangu mimi naamini Mungu alifanya uumbaji kwenye bustani ya Edeni. Na hiyo bustani ya Edeni haiko kwingine kokote zaidi ya kwamba iko Tanzania. Na kwa nini iko Tanzania? Kwa sababu kwenye bustani ya Edeni kuna kila kitu. Ndio maana Tanzania kuna kila kitu. Niambie leo, niulize swali, kitu gani ambacho kilikuwepo kwenye bustani ya Edeni ambacho kwa Tanzania hakipo? Vyote vipo. Lakini nyinyi hapa hamjiamini. Ndio maana hata Dr. Rike akatoka huko Ulaya ndio akaja kutusaidia kugundua fuvu la mtu wa kale kabisa duniani. Akaligundua World Divine God. Nyinyi hapa nikisema gundueni mtaenda Iraq. Ndio mnataka kugundua. Kwenu hamtaki. Kuna watu hapa wafikirii hata haya mazao kwamba ni kitu gani tunaweza tukafanya nje ya ambacho hakijawahi gundulika duniani. Haya mazao tukaja na product ambayo ni unique. Hamfanyi. Mimi naombeni, kaeni chini, tumieni utaalamu wenu, pambanueni mambo yetu, naamini yanawezekana. Niwaombe ushirikiano,
Niwaombe kazi njema. Sina utaratibu wa appointment. Ukiniona wewe njoo. Kama nafasi sina wakati nitakwambia sasa hivi sina nafasi. Lakini wewe njoo. Kama unakuja kwa majungu, ukiniambia huyu mbaya, nitakwambia sawa sawa. Nitakwambia kaa hapo, nitamuita na yule. Huyu ameniambia huyu wewe mbaya. Sasa haya sema. Nitakwambia sasa sema yale uliokuwa unaniambia mbele yake. Kwa sababu tukientertain majungu hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kufanya nini jamani? Fanikiwa. Kwa hiyo naombeni tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane, tutekeleze majukumu yetu, na sisi kama mawaziri, kama manaibu mawaziri tutaendelea. Kazi yetu tutazunguka kuangalia mambo yote huko, na nyinyi mzunguke. Katibu mkuu, mimi ningependa safari hii tunakwenda na utaratibu tofauti. Kwa hiyo tutazunguka, tutakuwa tunagawana kama tulivyofanya Lindi. Wewe huko, mwingine huko, wataalamu wako wako huko, kila mtu afanye kazi yake. Miezi mitatu tutakuwa tunakutana. Tunazungumza. Ila sasa hivi tutakutana kama nikipata nafasi kabla ya tarehe 25 lazima tukutane tena. Sababu leo bado sijalizika. Leo sijafanya nini? Kwa sababu nakimbizana na muda. Na najua na nyinyi mngetaka mseme zaidi. Uongo kweli? Kwa hiyo tutapanga bado muda zaidi. Lakini leo ngoja tukasikilize hizo taasisi, na wakati tunakwenda huko na nyinyi mtaendelea na mambo mengine. Baada ya kusema hayo, na washukuruni kwa mapokezi, na washukuruni kwa kazi, naamini tutashirikiana vizuri. Mungu awabariki, asanteni sana.